Mwanamke afaa kutoa mawaidha, kutoa khutba kwenye vyombo vya habari, TV, radio. Kwa ufupi mimi nitakwambia kitu kimoja. Mwanamke hakukatazwa kuzungumza na mwanamume, lakini ameambiwa sharti moja tu, fala takhadhana bilqauli. Hii ni aya. Musilegeze sauti. Fayatma alladhi fi qalbihi maradha. Sidhani mwanamke aje atoe mawaidha ndio aanze kulegeza. Na nyinyi mtangazao kwenye idhaa, kwenye redio, kwenye TV, pambo lako si muhimu, wewe huzauzi sura, wauza sera. Kuna kuuza sura na kuuza sera. Sera ni utangazaji habari bora. Hata ule atakaye, kwani ngojea ukitangazia habari ya kifo ukiwa umejipamba wewe mzuri umependeza ndio utakuwa hakufa? Na ukitangazia habari ya harusi na wewe atisha ndio hawakuwa wana? Uzuri wako hausaidii katika zile habari. Lakini wanawake udhaifu wametukuliwa, wameonyeshwa kwamba kila kitu paka pambo. Wanawake kuuza umekuwa hujiuza wao baada ya kuuza sera. Madukani, kwani ngojea TV ikiwa ni Sony au ni Samsung original, ukia na nguo chafu chafu itakuwa fake ile TV? Na wewe mwanamke ukia na umeipamba mpaka na zikuba, kofi TV ni mali ya Kichina litakuwa mali original? Wanawake madhaifu utezewa, na sisi wenyewe tumekuwa pia madhaifu kubali wake zetu. Nini ni kwamba dini imepungua kwetu sisi, lakini tungekuwa ngangari tungekuwa hatukubali, tungekuwa hakubali. Sasa mwanamke hakatazi kutangaza, hatangazi kutoa darasa, hakatazi kutoa mawaidha, lakini kwa mfumo fala yatakhadhana bilqauli. Mwanamke aweza kuwasomesha wanaume, Imam Shafi alikisomeshwa na Sayyidatina Nafisa, umefahamu? Kama mwanamume aweza kuwasomesha. Lakini sasa wewe unguliza maskuli, mwanamke kimekuwa na kijiskatu somesha mabarobaro badala kuangalia blackboard muangalia ile green board. Umenifahamu? Heshima, haya ndio kitu muhimu. Kisha mwanamke aje awasomeshe watoto skuli somo la nini? Ah? Lela kuelezea umbile la mwanamume, umbile la mwanamke. Ah? Biology? Mimi sikusoma skuli, si haba, si ya yuyu. Huya nyi wenyewe mkanielezea. Ah, sikusoma. Si skuli ile sijui hata, I don't know how look like. Si yuyu, wallahi sijaliwa kutia guu langu skuli, hata nasari. Alhamdulillah. Lakini kuna mitihani skuli nako. Hasa hizi skuli za sasa zimekuwa lazima skuli za wanaume ziwe na wanawake, na za wanawake ziwe na kisha wanawake mwalimu amshike. Siaba siku zote makataza kuchapa, lakini akimshika skati, we hata husikii laini, kisha huipitisha mwanzo ile mboko namna hiyo. Tumetaka wenye? Ya radallah. Kwani wanaume wakisomeshwa na wanaume biology haikutoka haikusomesheka? Wanawake wakisomeshwa na wanawake biology haikusomesheka? Kini basi tu tumetiwa fikra kwamba haendi darasa. Hata wanawake darasa ikiwa watapata wanaume, wanawake ndani wao bora zaidi, lakini ikiwa hakuna budi kwa sababu ya kutegemea pengine huyu ni hodari katika fani fulani halas. Lakini je, wanaume kuwatolea wanawake darasa na mwanamke kuwatolea wanawake darasa bora? Mwanamke kuwatolea wanawake ndani wake mbora zaidi. Lakini ikiwa haikupatikana halas, itafaa kwa dharura. Tumefahamu? Naam.